Ukizungumzia kuhusu raga, hii raga ya Enterprise, ukumbuke KCB wanachuana na mabingwa mara 10 wa raga hii. Hawa ni Harlequins. Mwisho wa Harlequins kutoa ubingwa kwenye mchuano hii ya raga ilikuwa mwaka 2011, na pia ni mabingwa pia wa mwaka 2009. Wamekuwa kiandikisha matokeo mazuri, kumbuke ni all time record holders, kwa sababu wametoa ama wanashikilia rekodi ya kutoa ubingwa mara mingi baada ya kutoa kutoa ubingwa mara 10 kwenye mashindano haya. KCB nao pia waliweza kutoa pia KCB, mtazamaji uangalie pia msimu uliokamilika, msimu wa raga ya Kenya Cup, pia walimaliza katika nafasi ya pili. Wamelemewa sana na Kabras. Je, watakuwa na mbwaga nje huyu ama watakuwa na mbwaga hawa Kenya Harlequins? Kauli yake kocha Mshila tunayo. Much, I mean, some players have been with the Super Series side, others have not been since it's been a while back for our last game. So yeah, it's going to be taxing on the players and taxing on the game. Yes, we are. We're one game at a time as usual. If we can go through, God willing, go through Queens, then we get the finals. I think just we have to regain our momentum, because we've been, like I said, the some of the team members were playing in the Super Series. And for the rest, now we have to regain momentum now going into the semi-final. How act on the team? I mean, it's always a positive having them around. But yeah, I think we have equal personnel to step into their shoes. Yes, we have the sharpness, we have the hunger. We are looking forward to the game on Saturday. And yeah, the boys are going to give their best foot forward. One game at a time. As usual, I'm not discounting Queens. Queens are also a quality outfit, and we have to get through that first, then we think about whoever we meet in the final. Kwa lugha ya kimombo, mtazamaji wanasema may the best team win, KCB dhidi ya Harlequins kwenye final ama kwenye nusu finali ya kombe la Enterprise ambayo itakuwa inaandaliwa weekendi hii. Je, timu gani ambayo itakuwa inaandikisha ushindi, mabingwa mara 10 ambao ni Harlequins ama